Actually nimemaliza shule this year. Okay. Ndio tumefanya hiyo exam. Lakini story ya kumarket. Imekuwa challenge. Unapelekea kwanza, kuna time unapelekea DJ ngoma na kwambia ngoma siwezi cheza ngoma juu. Story mbaya. Ana tuambie tu anakuambia juu ya nini? Juu ngoma imefanywa na producer Secular. Oh. Iko na story mingi. That is a challenge. Imagine sasa umeinvest alafu ukipeleka mziki ichezo unaambiwa hivyo. Ati juu ngoma imefanywa na producer wa Secular, imedirectiwa na director wa Secular. Hiyo ni major. So DJ wa gospel anakuambia asicheze. Siwezi cheza hii ngoma. Imagine. Na wewe mbona unaenda kuproduce wana producer wa Secular? Unajua ni art. Kwa nini imeandikwa wapi? Si bora message yenyewe mimi na bring out ni kitu safi. Mimi na bring out kitu safi. Hiyo ni kama tuseme, hiyo ni kaa kujudge.